Jamani, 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 hebu sikilizeni hapa, sikilizeni. Nyie watu wabaya, binadamu wabaya. Sikia. Naenda. Jamani, taarifa zinasema kwamba Miriam Chirwa na mume wake hakuna ndoa tena. Yaani hivi, yule mwanadada anayeimba nyimbo za Injili ambaye ana trend na wimbo sasa hivi hapa aliyechumbiwa mwanzoni mwa mwaka huu. Sasa hivi tena tunavyoongea jamani, hakuna habari ya ndoa. Yaani ile mlivyoona si jana amefanywa kisui kitchen party chake, si nini na nini. Sasa hivi habari za ndoa hazipo tena. Sio jambo zuri, sio jambo la kufurahisha, lakini tumeweza kusikia maneno mawili matatu kila mtu kutoka upande wake. Yani kwamba Miriam Chirwa akiwa ameongea kwamba yeye anaweza akamlea mwanae, lakini pia huyo mwanaume naye akaanza kusema kwamba sio mwanamke amsikilizi, sio anadharau and some stuff, huku tofauti zao zote zikionekana kwamba hazijashabiana. Yaani kwamba Ruben anachodai kwamba Miriam amsikilizi, ni mtu ambaye anakurupuka tu, yani anajiamulia mambo. Watu wa mjini siku anasema kwamba mtu wa kujiamulia mambo. Lakini Miriam Chirwa anasema kwamba kuna mtu amempa maneno mume wake mtarajiwa. Kwa hiyo sasa ameona tu bora amwachie Mungu. Lakini kinachosikitisha zaidi, huyu binti anaonekana sasa hivi ni mjamzito. Huendeka hata mambo yaliharakishwa zaidi kwa sababu tu Miri tayari ni mjamzito, na amesema mwenyewe kwamba atalea watoto wake, atamlea mtoto wake mwenyewe. Labda kama wewe mapacha atawalea watoto wake. Ila amesema mwenyewe kwamba atalea watoto wake, kama ndoa basi maana yake yani ndio imepita hivyo na yeye mwenyewe ameamua kuacha. Kwamba wao wenyewe watu wa imani sana wanasema kwamba ni mpango wa Mungu. Endeka sasa mpango wa Mungu ukishafika kwamba wasioane, basi haina haja ya watu kupeana mikono ya kwaheri, asante, thank you kubwa, kila mtu anaenda na mambo yake. Turudi kwenye mitandao ya kijamii. Kipi kinachozungumzwa zaidi? Kinachozungumzwa zaidi ni kwamba huenda ikawa Miri alitangaza jambo lake kwa ukubwa, yani kila mtu akataka kujua, akataka kutake attention na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaonekana kama ndo mwenye sauti, wakawa wanaenda upande wa nani? Wa Ruben, kwamba wengi wanamtetea Ruben kwamba labda mwanamke asipokusikiliza basi inabidi uache. Lakini pia ukija ukiangalia Miri amefanya kitchen party, na kile kitchen party kimehudhuriwa na watu wengi sana. Naonekana wale watu ni walikuwa kanisani kwake, na mwanamke alikuwa yuko very happy. Yani alikuwa kama hakuna kinachotokea. Kumbe mwisho wa siku anapitia maumivu ndani kwa ndani. Yani anaumia ndani kwa ndani kwamba yani kumbe hapa mimi nacheza tu, lakini najua hakuna tena ndoa. Kikubwa kinachoumiza ni kipi? Kuna watu walikuwa washajitolea, kwa mfano kama hiyo kitchen party, anakuambia hakuweza kugairi kitchen party mwenyewe kwa sababu ya nini? Tayari mapambo yalikuwa yani vitu vishalipiwa, ni mapambo, sijui gauni la bibi harusi, sijui chakula, sijui watu washashona sare na vitu kama hivyo. Sasa tunajua jambo ni kubwa, jambo la kitaifa. Sasa ngoja tumsikilize hapa Miri mwenyewe anachokisema, ili tusiandikie mate wakati wino upo, na useme jamani, hivi hii ni haki kweli? Ni haki kwa binti wa watu kama yule anayejitafuta kweli kwenda kumzuia mtu jamani ndoa yake? Sikia. Sikilize. Shalom shalom mtoto wangu. Shalom mama, shikamoo. Anaheshima mwenyewe jamani. Hongera. Mbona naambiwa uchumba wenu umevunjika? Msikilize. Ruben hakuhitaji tena, ila ukizaa mtoto atalea. Kwani nini tena jamani? Alimpa maneno mengi na mimi matokeo yake akaenda kuyapeleka kwa mzee, lakini mimi nina evidence ya message za dharau ambazo alikuwa ananipatia. So hata kwa mtoto kulea nako naona sio lazima yeye alee, sababu kama imeshatokea hivyo na familia yao, kumbe tangu mwanzo nilipelekwa kutambulishwa walikuwa hawanitaki. Unaona? Walikuwa hawanitaki. Na hata Ruben alikuja kutoa mahali, alikuja kama yeye na mshenga, lakini hakuna ndugu yake aliyekuja. Mimi nilimuuliza akaniambia wako busy na nini, alijificha. Kwa hiyo haikuwa na sababu tena ya kuendelea kuna nini. Sasa kama familia haitaki, mimi nawapelekea mtoto wangu, watalea mtoto wangu. Jamani,
Kitu kingine ambacho watu hawakijui sana, hatujui upande wa mwanamke wamelipokeaje hili jambo, lakini pia upande wa mwanaume wamelipokeaje hili jambo. Kwa jinsi huyu binti anavyoongea, manake sasa hivi ni mjamzito, na kama ni mjamzito manake anapitia vingi sana, wana saikolojia wenyewe wanaelewa. Mimi ningetamani kama mambo yaishe, nikiwa tu kama mdau, yani nikiwa tu kama mdau, kwamba mambo yaishe, jambo la Mungu litimie. Shetani hapendi ndoa. Siku zote tunajua shetani hapendi ndoa. Sasa mtu kama huyu yeye kwake anaona ni jaribu, maskini ya Mungu, kwa sababu ashaandaa vitu vingi. Imagine mpaka hata Pastor Lilian Mwasha alikuwa Uingereza kipindi kile ambacho Miri anatangaza kwamba ametolewa mahari na anaolewa. Akamwambia mimi nitagaramia kwa MC, ni mimi hapa paka na muziki. Maana kuna watu wengi ambao wako nyuma yake ambao yani tunasema kwamba kiimani, sifa na utukufu kwa Mungu basi vingeenda kwao, yani wangepata baraka kupitia ndoa ya Miriam Chirwa. Lakini ndio hivyo, jambo halijaweza kutimia, ila mimi naamini Mungu alivyo mwema. Hao watu wanaweza wakasameana, wakafunga ndoa, wakamlea mtoto wao. Na wewe bwandika hapo komenti yako, kitu gani ambacho unahisi ni shetani au kwamba ni kweli mwanamke ana mdomo? Lakini ndio hivyo, kama umemsikia amesema mwenyewe kwamba hata tamani hata mtoto wake alelewe upande wa mwanaume wake, kwamba yeye hata kulea mtoto kama amemkataa yeye, maana yake hata mtoto wake hawezi kumkubali. Au yuko upande wa mwanamume ambaye anasema kwamba yeye anadharauliwa na nini, na mitandao ya kijamii inasema kwamba ametafuta sababu. Tuandikie komenti yako hapo kwamba ni amepata sababu ya kutokumwoa Miriam Chirwa au alienda kufanya nini? Yaani kama alijua hata muoa, ameenda kutembea naye wakazi gani mpaka ampe ujauzito? Mimi ni Teddy Allen, hii ni PMTV2. Story ni nyingi sana, lakini mimi na wewe tunakutana hapa kila siku kupeana updates 2-3. Kwa hiyo usi mess up hata siku moja. Mpaka wakati mwingine, bye. Nyuma kamera ni naye jamani, director wangu Niki Tozi. Umeona hivi ninavyong'aa? Ni Niki huyo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.